Nyoka wewe. Yule nyoka mkubwa mwenye hivi anaitwa nani yule? Ana sumu kali. Yaani we binti wewe, umekuja kwenye familia yangu kuharibu maisha ya mwanangu. Yaani mwanangu ni bora ungeishi na yule chizi yule ana akili yule kuliko kuishi na huyu nyoka. Nyoka ana sumu kali kweli kweli. Kwani kuna nini kinaendelea mama? Mbona sielewi? Jana natoka na kutana na mtu. We binti wewe, usisababishe nikaenda jela. Sitaki. Twende ukale. Ukaniandalia chakula ama tukale kwa pamoja? Nimesha kula, ukale wewe. No bwana, tukale kwa pamoja. Hapana, mimi nimesha kula. Unaweza kwenda kufungua. Sawa. Asante. Oh, G. Tom. Karibu sana mzee wangu. Asante sana. Karibu sana mzee wangu. I say. Kitambo sana mzee wangu. Vipi again? Fresh na vipi? Shwari. Pejo, huyu anaitwa G, ni rafiki yangu. Alikuwepo Shinyanga kwenye mazao. Sasa hivi amerejea. Na ni rafiki yangu sana. Yaani popote utakapomwona G umeniona mimi. Na ukiniona mimi, umemwona G. Nashukuru kukufahamu. Karibu sana G. Asante. Nice to meet you. Nice to meet you too. G, huyu anaitwa Pejo. Ni rafiki yangu sana pia. Na tutakuwa naye nyumbani hapa. Na tutakuwa naye sana tu. Nadhani kila utakapokuwa unakuja, tutakuwa unamkuta. The size jamani. Salama, kwema. Kwema. Baadaye. Ni kibabu nakosa jawabu sisirabi sirabu. Karibu. Jomba vipi? Kwema lakini mjomba. Kwema kabisa mjomba. Ama kweli mjomba amependeza. Yaani imependeza kweli kweli. Asante. Tumejilamba. Ndio. Yaani katika siku ambayo tumependeza na hatukosi mkeni leo. Tumejilamba. Sasa tusipoteze wakati na muda. Ila mna uhakika kule tunakoenda mmeshatoa taarifa? Mashaka ya nini mjomba? Kule sisi tushafanya kila kitu. Kweli. Kabisa. Yeah. Mjomba usiniaibishe. Lakini sasa mjomba, unatakiwa ufahamu kitu kimoja tu. Kweli. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu yani. Ina maana mamlaka yale yote kusimamizi wa kile kitu. Wewe ndo top. Sasa sio nifike kule tena mimi nikapata aibu nikaonekana kama sina mzazi. Wewe baba yangu pale unaenda kunisimamia show. Kweli. Sawa? Mjomba, mpaka umenifuata mimi, nadhani una imani na mimi. Sasa kama una imani na mimi, naomba tu desito kuangusha. Sawa. Vipi umeshabeba hiyo nani? Barua? Ndio nishachukua. Mjomba usiwe na wasiwasi tu. Sawa. Okay sawa. Alafu mzigo unapatikana na mwaka huu dau ni kubwa. Hivyo hiyo pesa ni swala la muda tu tajiri yangu. Shokataza kuniita tajiri bro. Lakini vipi mazingira ulivyoyaona? Ni rafiki? Kuna uwezekano wa kutoboa kweli? Of course tutatoboa. Wewe cha mipango tuibuke. Utajionea. Alafu ukae hata wiki moja hivi. Mbona utapapenda pia? Biashara ipo.
ngoja niweke kila kitu sawa na Pejo amalize dozi zake. Nadhani tutakukuta huko. Alafu kuna kitu nilitaka kusahau. Hivi nini kinaendelea? Mbona sielewi? Natarajia kuoa nini mzee? Wewe unamjua bi mkubwa kelele zake yule. Anadai nioe, lakini kiukweli kila nikiangalia pale hakuna mke. Na huyo Pejo naye imekaje? Kuhusu Pejo, ni binti tu ambaye namsaidia hapa nyumbani, na kila nikimwangalia ni mtu ambaye anapitia mapito mengi sana magumu, na kila nikifikiria naona kabisa anahitaji msaada wangu. Msaada? Msaada wa nini tena? Kiukweli nampenda sana Pejo, na si yule mwanamke aliyeletwa na mama, na hapo ndipo nachoka, maana mama hataki kabisa kumrudisha yule binti nyumbani kwao. Tom bwana, sasa uambie ukweli. Kila kitu kinajulikana na wote wanajua. Shida sijajua mama ana agenda gani na yule binti, maana amekataa kata kabisa yule binti asiondoke. Iko kipengele sana ndugu yangu. Kwa hiyo unaamwaje? Wewe acha tu mzee wangu. Sema nini? Tutoke mara moja tukazunguke. Sahi. Karibu. Asante. Karibuni. Wewe mjomba, karibu. Shikamoo. Asante. Mjomba, karibu. Sogea. Kwanza kabla ya yote naomba nipate vimaji fulani vya baridi na kajuisi, tena kaembe. Basi. Shikamoo mama. Marahaba baba. Au sija kufunza hivyo. Wewe unasalimia mapema. Mbona nilikupa kila kitu? Okay mama. Mimi sijaja kuwa mzungumzaji sana. Nimewaleta hapa ndugu zangu wana mazungumzo mengi. Umefuata nini hapa? Wewe usisema mimi sina akili, mbona nimepafahamu. Hello. Basi. Na wewe bwana, mimi nashindwa kujikaza. Kwanza mama, samahani sana. Pengine tumetoa taarifa au hatujatoa taarifa pia. Walioko mbele yako hapa au ni wajomba zangu, na mimi hapa ndio mzazi wao pia. Huyu mama mjomba wangu amezunguka, ameona miji mingi sana, lakini bahati nzuri mji wako ndio amependezwa nao. Yaani inamaanisha kwamba sisi mama tumezaliwa hapa. Ndio. Na mguu unaoona sasa mamangu, yaani tumeleta kishika uchumba. Tunaoa. Basi Kishika uchumba. Na musika mwenyewe nemzungumzia ni huyu hapa. Mama. Wow. Mkwe wako. Mbona siwaelewi? Yaani huyu Subira? Huyo Subira. Ila huyo yule binti ambaye nilikuta naye pale getini, akawa anakuita mama, tena unafanana naye, ni mtoto mzuri mashallah, umezaa. Tunaoa. Subira? Subira? Yes, ma'am.
Wow, shemeji yangu. Wow! Shemeji. Mbona ni kazi ya jicho? Kama nimekukosea vile. Basi. Nimesahau. Shemeji. Jamani, basi bana. Mdomo koma. Usiniangalie kijicho tupo kwa watu. Usinipige. Kwa nisimshangilia shemeji yangu. Si nimemwona. Nilikuwa nimemiss. Sijamwona muda mrefu. Basi bana. Huyo? Huyo Subira. Mimi huyu mkwe wangu. Hey. Mke wa mwanangu. Tumeakanyaga. Nani? Mkwe wako? Ina maana kaolewa. Binti mkubwa kweli mzuri, lakini anaolewa ndoa nyingi. Mama. Samahani. Sijakuelewa vizuri hapo. Unazungumzia nini yani, labda sijaelewa. Mimi na mtoto wa kiume huyu mmoja. Na huyu ndo mke wake. Huyu Subira, huyu hapa ndo unamzungumzia hapa? Ndio. Hey. Kwa mwanao kaoa kama wa shemeji yangu. Jamani. Kwa shemeji yako. Mama samani. Unawajua hawa? Mama, lakini yule ni chizi kabisa yule. We binti mwana haramu kweli. Yaani mimi chizi sina akili. Yaani mimi sina akili na hawa mababa wenye ndevu zao hawana akili. Yaani tumeitwa watu na akili na nyinyi mnaendelea kukaa hapa. Bora muondoke nibaki mwenyewe ni ile. Hivi wewe, kila mtu kwako wewe hana akili, kila mtu kwako wewe hana akili, kila mtu kwako hana akili. Mwambie. Kweli? Unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Hivyo. Hii inawezekana? Mbona unanichanganya? Hii inawezekanaje yani? Baba, na wewe usimbomoe na kujua wewe. Inawezekanaje mtu ambaye natarajia kumuoa eti aolewe kwenye hii familia? Sielewi, unanichanganya kidogo. Hebu nieleweshe vizuri mama. Subira. Vipi? Ulienda wapi? Nilienda kuemea vitu mara moja na nilipotoka huko nilienda kumsalimia dada na mtoto. Okay. Lakini vitu vyenyewe mbona sikoni navyo? Viko wapi? Mke wako alitangulia navyo nyumbani. Afu nakwazika sana unapomuita yule mke wangu. Yaani unanikwaza, sema wewe hujui tu. Samahani kama nakukwaza. Kuna sauti kama nazisikia, halafu naona hazitakuwa nzuri kwa upande wako. Emva hizo earpods zako hapo, halafu twende hapa mara moja. Sielewi mjue. Mjomba, nyinyi mnaelewa? Wewe, Subira. Kwa unakuja wapi? Huyo anataka kunipiga. Unakwenda? Mnataka kuzungumza wapi? Mnachotaka kuzungumza zungumzeni hapa. Mngekuwa mna mazungumzo ya huko nje hapa msingekuja. Mngemalizana huko nje. Lakini wamekuja hapa. Zungumzeni hapa niwasikie. Nataka kuzungumza nini? Mama samani. Naomba tusituondoke. Samani lakini. Sawa. Samani mama. Hai. Tuondoke. Tuondokeni. Twendeni. Hebu sogea hapo watu wapite. Uondoke. Naondoka vipi? Mimi si nimeomba maji. Kwa hiyo mgeni akija asipewe hata huduma yake. Nyumba kubwa hapo hata chakula chenye hakuna. Na nyinyi msijivunie. Nyumba yenyewe. Vijuisi kidogo tu umeninyima. Hata vimaji vya kunywa mwenzio ni fena kiu. Nyumba kubwa, chakula cha kutosha, mnakuwa wachoyo. Na kuambieni hivi mtakufa na mtaviacha. Wote mapua yetu yanaangalia chini ya ardhi. Kwa hiyo tutakufa tu.
Wewe unanifukuza kama mbwa, kama unijui. Wewe mama, huyu hata sikuongopea chochote huyu. Alikuwa anakuja anatupikia pikia huyu. Hana lolote huyu. Anaweza Jamani, subiri. Subira mwanangu. Mama, haiko hivyo. Mama, nitakwambia kila kitu. Umenivua nguo zote mwanangu. Haiko hivyo kabisa. Naomba nisamee mamangu. Nakuja kumweleza nini mimi mwanangu? Nisikilize mamangu. Haiko hivyo mama. Nitamwambia nini mimi mwanangu atanielewa? Hapana mama, wale ni waongo tu. Hapana mama. Useme hivyo, nisikilize basi. Hebu niache. Mama. Niache. Nisikilize mama. Hebu niache. Umenibadilika, umenibadilisha, umenigadibisha, umenizalilisha. Subira. Unaweza kuniambia nini kinaendelea humu ndani? Mbona nasikia kelele sana? Na hao niliopishana nao hapo nje ni kina nani? Baby, ni Kelele wewe. Chawi mkubwa, mwanga mkubwa we. Yaani najuta. Nyoka wewe. Yule nyoka mkubwa mwenye hivi anaitwa nani yule? Ana sumu kali. Yaani we binti wewe. Umekuja kwenye familia yangu kuharibu maisha ya mwanangu. Yaani mwanangu ni bora ungeishi na yule chizi yule ana akili yule kuliko kuishi na huyu nyoka. Nyoka ana sumu kali kweli kweli. Kwani kuna nini kinaendelea mama? Mbona sielewi? Jana natoka na kutana na mtu. We binti wewe, usisababishe nikaenda jela. Sitaki. Jana mwanangu nimekutana na mtu kwenye geti anasema sijui chizi yule sijui ana akili eti mimi huyu shemeji yangu sijui na nini sijui nini. Shemeji Kubwa kuliko leo. Yaani huyu binti anatamani kama ni mkonto ni mnyonga sijui leo. We binti wewe. Mwanangu leo imeletwa posa. Posa? Na nilishasema tangu mwanzo. Je, mna hakika na kule tunakoenda? Mjomba umeniaibisha. Yaani mjomba wewe unafurahi mimi niaibike? Nishakwambia kitambo, tumia akili mjomba. Mimi sio kuniaibisha mimi hivyo mjomba. Yaani umenivua nguo kiasi kwamba mimi samani yangu bishino kuonekana. Mjomba. Mjomba. Sawa. Mimi mwenyewe sijakubali swala la kudhalilika. Na wala sijataka kabisa udhalilike mjomba wangu. Kwa kifupi, hili jambo halijaisha mpaka liishe. Ushanielewa? Nyie rudini, mimi naenda huko. Maisha ni fumbo. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu inanipa mawazo, hivi kwani moyo wangu ndo kikwazo?
Mjomba, unaenda tena? Aise, wakikuua huko mimi simo. Haina shida. Wewe nenda. Si unampenda? Sasa nyinyi yaani mnashangaza. Yaani katika siku ambazo nimeaibika leo. Yaani mtu kafuata mke kapigwa. Mimi nimetupiwa mawe. Kaniachia koti maskini ya Mungu, ngoja akaua wewe. Kimewaka baba huko, jiangalie.